ya unga, lakini mamila sotukara wakishashika mahindi yote ni zile za sasa, kila mtu atajipaa. Wamekosa kufisha shortage kwa watu small kama walangala ama walungalu. Gavana yo inatusho, hiyo ni hali ya na siya kulinyesha hapa maziwa tukapewa sale taskis, na sasa tunaambiwa hakuna. Hiyo ni kutubeba mafara, ni kuweka akili yetu fi. Yani kutubeba kama kisi, yani kibuhu. Minister amekikibakiwa, the only way corruption inaweza ngowa na. Na tusi enjoyike kama vile tu ona tulifanywa tukawa wachi. Sisi ni mama safaras na walala hoi na wachi.